na mashaka sana. Kwanza mbona kwenye wigi kuna nini? Wenga mapendo telebu bai mwakolongwa mwe ashikatiye yakatiye yakatiye ya. Leo ni madili juu ya madili. Huyu si mwaji, atua kwa atua. Nashtuka kwenye ndoto na papasa sikoni. Akila nikifumba macho na kiza natawala machoni. Mina kumbuka Tomaso, nta Tomaso na nani. Kwa pezi moto moto, lilo nija moyoni. Kwa nyimbo punguza baba, naisi kabisa hizo nyimbo ni za parapanda ya kiruga cha kwenu. Tulia, hapo. Ugaigai.